Jambo mpenzi mtazamaji, karibu katika somo letu la leo, Kiswahili kidato cha tatu, kipindi ni cha pili. Naangalia sarufi, mbona tunaangalia viulizi. Somo letu ni viulizi. Nami ni mwalimu wenu, Sera wa Maitha. Lengo la somo letu, kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze moja, kutambua aina mbalimbali za viulizi. Pili, kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kutunga sentensi akitumia viulizi. Viulizi ni nini? Viulizi ni maneno yanayotumiwa kutaka kujua habari au jambo. Alama ya kuakifisha inayotumiwa ni kiulizi. Mfano wa kwanza ni kiulizi P. Huchukua viambishi vya upatanisho wa ngeli katika umoja na wingi. Hutumiwa kutaka kujua mhusika, kitu, wakati au mahali. Kwa mfano, mhusika yupi aliigiza vizuri? Yupi ndicho kiulizi cha P. Asali ipi iliyorinwa leo asubuhi? Ipi. Twende kwa kiulizi ngapi. Kiulizi cha ngapi. Huchukua viambishi ngeli katika wingi pekee. Ngapi inapotumiwa huwa na maana ya kuonyesha idadi. Kwa mfano, wapishi wangapi watahitajika? Wangapi. Kazi hii itachukua vikao vingapi? Huyo ni kiulizi cha ngapi. Twende kwa kuna viambishi vingine ambavyo havichukui viambishi vya ngeli husika. Kwa mfano, ya kwanza ni viulizi nani, nini na gani. Hivi vinapotumiwa utarajia kinachozungumziwa kitajwe au kitambulishwe au kutaka kujua jinsi au hali ya kitu ama jambo fulani. Kwa mfano, mfanya kazi hii namna gani? Sentensi yetu ni mnafanya kazi hii namna gani? Tarajia tuambiwe jinsi kazi hii inafanywa. Mfano wa pili ni mgonjwa yuko vipi? Vipi ni kiulizi. Nataka kujua ako hali gani, hali yake. Ulinunua nini dukani? Tunataka kujua, tunataka utaje ni nini ulinunua dukani. Kwa hivyo ni viulizi, nani, nini na gani, ambavyo havichukui viambishi vya ngeli husika. Mwingine ni viulizi mbona na nini. Vinapotumiwa, utarajia kupata sababu. Kwa mfano, mbona umejishika tama. Utarajia kupata sababu. Kulitokea nini hadi mkachelewa. Nini ndiyo kiulizi, tatarajia kujua ama kupata sababu. Nyingine ni kiulizi lini na ngapi. Kinapotumiwa kutarajia jawabu la wakati. Ama saa. Natarajia kupata jawabu la wakati au saa. Kwa mfano, utakuja lini, wakati gani ama saa ngapi. Wageni watawasili saa ngapi? Hiyo ni kiulizi lini na ngapi. Twende kwa kiulizi kingine ambacho ni je na ni. Je. Aghalabu hutumika mwanzoni mwa swali. Kwa mfano, je, wajua? Ni chakula chetu? Aghalabu hutumika mwanzoni mwa swali.
Tumai tumeelewa kuhusu viulizi. Tumai pia mwanafunzi anaweza kufanya zoezi lifuatalo. Tumia kiulizi kifaacho kukamilisha maswali ya kufuatayo. Moja, mtoto alitaka majina kiulizi. Washi wale wanaishi kwa pengo ulienda kumuona. Mwingine ni kulima sesa na matuta hupatikana. Swali. Kwa marejeleo zaidi kuhusu viulizi, unaweza rejelea kitabu cha Kiswahili kitukuzwe, kitabu cha wanafunzi, KLB, kidato cha tatu, toleo la nne. Kufikia hapo, iwapo una swali, pendekezo, ama ujumbe wote, unaweza tuandikia ujumbe kwenye nambari iliyopo kwenye runinga. Vile vile unaweza tupata kwenye mtandao Elimu TV. Shukran kwa kujiunga nasi.